Mfanyibiashara na mwanasiasa Zedekiah Kiprop Bundotich almaarufu Buzeki hili ameshambuliwa na watu ambao wanadaiwa kuwa wafuasi wa mpinzani wake. Akizungumza mjini Eldoret, Buzeki amedai kwamba wapinzani wake wamempangia njama za kumzima kisiasa. Hata hivyo, amekitaka chama cha Jubilee kufutilia mbali matokeo ya kura za mchujo, kwani mpinzani wake hakumshinda kama ilivyotangazwa. Hivi leo nilikuwa kwa tribunal ya Jubilee jana, ambaye nilipeleka malalamishi yangu kwa sababu ya kura ambazo zilipigwa ambazo tunasema hazikuwa ni za huru na za haki. Kwa hivyo nilikuja kuambia wafuasi wangu ambao wamesubiri tangu kura ilipopigwa, kuambia asante kwa kunipigia kura, na pia niwaambie ya kwamba tutangoja jawabu kesho saa 8:30, alafu nitawaambia kauli ambayo tumepatiwa na tribunal ya JAP. Nilipokuja nikapitia kule Langas, tukakuja salama, nikawasalimia wafuasi wangu. Tulipofika hapa Turukadero, vijana ambaye ni wafuasi wa mpinzani wangu ambaye tumewahi kupigwa mawe hapo siku nyingine, wakaanza kurusha mawe, kapiga hii gari. Na ukiona walikuwa wanapiga hizi gari mbili, ni zile gari mimi natumia na security yangu. Hii ilikuwa ni ya kwamba mimi ni target. Na ningetaka kusema hivi. Governor huyu yeye mwenyewe alisema ameshinda. Haijatangazwa rasmi ya kwamba ameshinda kwa sababu malalamishi nimepeleka. Kura ziliibiwa, watu walikatashwa kupiga kura kwa kituo saba za kupiga kura. Wasajili kura 90,000, waliopiga kura ni watu 8,000 peke yake. Kwa hivyo hakuna vile hii kura ilipigwa.